Tovuti ya idara ya afya ina habari nyingi za kukusaidia wewe na familia yako kuwa na afya njema. Anwani ya tovuti ni healthvermont.gov, yani healthvermont.gov. Ikiwa ungependa kuona tovuti hii katika lugha yako, unaweza kutumia menu ya tafsiri ya Google iliyo upande wa juu kulia wa tovuti. Tafsiri ya Google mara nyingi si sahihi. Mara nyingi inaweza kutoa tafsiri nzuri za habari rahisi, lakini pia inaweza kuwa na makosa au kuchanganya. Hata hivyo, inaweza kukusaidia kupata taarifa zilizotafsiriwa kwenye tovuti yetu. Pia, kuna picha ndogo inayoonyesha ardhi na herufi. Bofya hiyo ili kupata orodha ya habari iliyotafsiriwa kitaalamu. Unaweza kupanga ukurasa huu wa tovuti kwa kichwa, lugha au mada. Au unaweza kuandika unachotafuta kwenye upao wa kutafutia. Katika tovuti yote, tafuta picha hii na ubofye juu yake ili kupata maelezo yaliyotafsiriwa kitaalamu. Baadhi ya maelezo unayoweza kupata kwenye tovuti huenda yasitafsiriwe katika lugha yako kwa sasa. Lakini idara ya afya daima inafanya kazi kutafsiri maelezo mapya. Kwa hivyo, endelea kutembelea tovuti. Kwenye tovuti, unaweza kupata taarifa za kukusaidia kulinda afya ya watoto wako. Hii ni pamoja na jinsi risasi katika nyumba inaweza kuathiri ukuaji wa watoto, faida za chakula cha WIC kwa watoto walio chini ya miaka 5 na kwa watu ambao ni wajawazito au waliopata mtoto, chanjo za watoto, jinsi ya kuwasaidia vijana kutotumia dawa za kulevya au pombe. Kwenye tovuti, unaweza kujifunza kuhusu mitindo ya maisha yenye afya, jinsi ya kuacha kuvuta sigara, kuvuta mvuke, au matumizi mengine ya tumbaku, taarifa kuhusu COVID, mahali pa kupata usaidizi wa afya ya akili na wasiwasi wako kuhusu matumizi ya dawa za kulevya au pombe, kuzuia kuumwa na kupe, jinsi ya kutunza meno yako, ubora wa hewa, jinsi ya kukaa salama wakati hali ya hewa ni baridi sana au joto sana, jinsi ya kuzuia majeraha au magonjwa, jinsi ya kupata leseni ya lori ya chakula au mgahawa, mahali pa kupata ofisi ya idara ya afya iliyo karibu nawe. Baadhi ya magonjwa unayoweza kujifunza ni pamoja na ugonjwa wa moyo, kisukari na pumu. Wakati mwingine, kutakuwa na sehemu ya njano juu ya ukurasa, na unapaswa kulipa kipaumbele maalum kwa habari hii.
unaweza kutumia Google tafsiri kuiona katika lugha yako. Wakati kuna tahadhari, inaweza kuwa kwenye kila ukurasa wa tovuti. Wakati mwingine, ni kwenye kurasa maalum tu. Unaweza kutumia upao wa utafutaji kwenye tovuti ili kupata unachotafuta. Sehemu ya utafutaji iko juu ya kila ukurasa. Unaweza kutumia lugha yoyote kwa utafutaji wako. Unaweza kutegemea tovuti ya idara ya afya unapotaka maelezo muhimu ya afya ambayo unaweza kuamini.